zamani haingewezekana serikali kufikiria mtu ya bodaboda ama mtu ya kwari kwa sababu kulikuwa na ujinga ya kwamba kazi ni ile ya ofisi peke yake lakini tumebadilisha sasa ndio tunasema kazi ni kazi nyenye nielewa tunasema kazi ni nini shida ya kenya siyo katiba ama sio ukabila shida ya kenya ni vijana mamilioni ambao hawana ajira na wakenya mamilioni ambao hawana biashara ndio sababu tuko na umaskini hatuna shida na kubadilishwa kwa katiba lakini itatoa nafasi ya viongozi kupata vyeo na hiyo ni sawa lakini changamoto kubwa ya kenya siyo nafasi za viongozi changamoto kubwa kenya ni nafasi ya vijana ordinary jobs nafasi ya kufanya kazi kwa vijana mamilioni kila familia katika taifa letu la kenya kuna watoto wawili watatu ambao hawana wamemaliza shule lakini hawana kazi ni kweli amaskueli na ndio tunasema tukielekea mbele wengi wanasumbuka na maneno ya kubadilisha katiba na tumewaambia hatuna nafasi ya kubishana na tusiwagawanye wa kenya kwa mambo ya katiba katiba ni ya wakenya wote hakuna katiba ya mrengo hii ama mrengo ile kwa hivyo tuache kutafuta mirengo kwa mambo ya kubadilisha katiba sisi hatuna matatizo nayo lakini nataka niwaeleze wakenya pale hakuna suluhisho ya changamoto ya taifa letu la kenya suluhisho ya mambo ya kenya ni kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha uchumi wa kenya ili iweze kutoa nafasi nyingi za kazi kwa vijana mamilioni na kumpatia kila hasla katika kenya hii nafasi ya kufanya biashara ndio tuweze kuondoa umaskini is not to change the constitution so that we can create positions or share power the real challenge we have is how we can modify the economy so that we can create millions of jobs and we can create opportunity and we can create wealth by enabling every kenyan in their hustle to be able to make money and to be able to do well so that we can take the country forward nyenye munanielewa jameni na pale tukitatua matatizo ya kukosekana kwa kazi and we have tuko na uwezo wa kuzalisha nafasi mamilioni kwa vijana wa kenya if we are patient enough and if we we are are enough and focused enough sisi kama serikali hii tulijenga reli ya bilioni 300 tumejenga mabarabara kilomita 7 tumeunganisha stima karibu watu milioni tano kenya tumejenga technical training college ya kusaidia vijana mia mpya kenya ikiwemo ya hapa Narrow west sasa mi nauliza tunaweza kufanya kazi hiyo yote alafu tukashindwa kutafutia vijana hawa nafasi ya kufanya kazi na kutafutia hawa mahasla pesa ya kufanya biashara tunaweza kushindwa kweli ndio mimi nataka niwaambie musikubali tugawanywe kwa mambo ya katiba eti kuna mrengo hii na mrengo ile katiba ibadilishwe vile itabadilishwa itengenezwe vile itatengenezwa lakini tujue ya kwamba suluhu suluhisho ya ile changamoto tuko nayo kenya siyo kutoa nafasi ya prime minister ama wabunge zaidi siyo kugawana mamlaka kati ya huyu na ule ile suluhisho ambayo tuko nayo kenya ni kubadilisha hii uchumi tuhakikishe ya kwamba kwa value addition, agro processing, manufacturing na program yetu ya housing tuzalishe nafasi za kazi mamilioni vijana wa kenya wa kutoka pembe zote wapate nafasi ya kufanya kazi na ajira vilevile vile, tubadilishe pesa ya serikali isiwe inapatianwa kule juu peke yake tunasema kuanzia mwaka ujao kwa mapenzi ya mungu tutabadilisha iwe bottom up tutaweka pesa hapa kwa mwananchi tutaweka pesa hapa kwa mama mboga tutaweka pesa hapa kwa mti ya mkokoteni boda ndio wafanye biashara tuanze kufukuza umasikini hapa chini na wale wa kufanya biashara hapa chini walipe ushuru wale watapata ajira walipe ushuru sisi tutakuwa na pesa ya kutosha ya kuendesha serikali ya kenya na kulipia gharama ya miradi yote ya maendeleo hatutakuwa Hatu na haja ya kwenda kukopa madeni kutoka nchi zingine tutakuwa na pesa ambayo itatutosha pale tutahakikisha kwamba kila mkenya ako na nafasi ya kufanya kazi ama ya kufanya biashara ili tuwatoe wa kenya milioni kumi na sita saa hizi ambao hawana kazi leo zaidi ya kenya milioni kumi na sita hawana kazi hawana biashara ndio wanachangia sehemu kubwa kwa kukosekana kwa ushuru kwa sababu hawana namna ya kulipa ushuru kama wale wengine nyinyi mnanielewa mumesikia ya kwamba mwaka huu tutalipa trillion moja pesa ya kenya kulipia madeni nyinyi mnajua trillion moja vile inaandikwa <laughs> eh? pesa ya kenya trillion moja tutatumia katika kulipa madeni na inapasa sisi kama viongozi tuanze kufikiria kama kwa pesa ambayo tunakusanya kenya pesa ya kenya kama tunakusanya 16 ama saba kama60 ya hiyo pesa ambayo tunakusanya kama ushuru inaenda kwa kulipa madeni lazima tujuulize maswali magumu na lazima tukubali ya kwamba lazima tubadilishe muundo na model ya uchumi yetu ya kenya ili tusiweke nchi yetu mahali pa hatari watu wa waelmo tunaelewana